Sagana Muslim TV, dini ya Kiislamu, tunajivunia sisi wote Waislamu. Amir wetu pia wa IDT. Ahlan wa sahlan wa marhaban shukran. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Kufupitu muda umekwenda na katika hadhara nyingine mara nyingi ikiwa wakati kama huu kusema mimi ndio ninasimama baina yenu na lunch. Sio. Kwa hivyo sitaki kuwa mimi ndio pingamizi ama kizuizi baina yenu nyinyi na chakula chenu cha mchana. Ningependa kuzungumza kwa ufupi tu inshallah taala mambo matano ambayo yafaa tushikamane nayo ili tuweze kuwa watu ambao ni mfano au tunamuiga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakika tuna kielelezo chema kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kielelezo hiki ni kwa watu gani? Liman kana, yule ambaye anataka nini? Ataka akhira. Anataka ridha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msemo ambao unajulikana na sote tusema birds of a feather flock together, sio? Waarabu wanasema atuyuru ala ashkaliha tatiru, kwamba wale ndege ambao ni sampuli moja ndio wanatembea pamoja. Sasa sisi ikiwa nataka kuwa kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuna mambo ambayo yatakana kuyafanye ili tuweze kuwa kama yeye au tujaribu kuwa kama yeye au tuweze kuwa kama Abu Bakar radhiallahu anhu na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mshairi anasema tarju najata wala tasluku masalika inna safinata la tajri ala liyabasi, wewe unatamani kufaulu lakini haufati zile njia za kufaulu, hauwezi kuiona wala siku moja meli kitembea katika nchi kavu. Sawa. Kwa hivyo kama sisi tunataka kuwa kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mambo gani ambayo yatakana tuyafanye ili tuwe karibu kama yeye? Pengine hatutaweza kuwa kama yeye, tutakuwa karibu kama yeye. Leo sisi tunatamani kuwa kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini tunawaiga nani? Wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo jambo la kwanza, kwa sababu ya wakati, jambo la kwanza Sheikh Ali ametueleza tuweze kuchukua misahafu Qur'ani tuipanguze vumbi. Wasema kwamba Qur'an is not for you, is not for the shelves. Ni ya nini? Kwetu sisi, sio? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia sisi hii Qur'ani. Waqala alladhina kafaru, Mwenyezi Mungu anatueleza wale ambao wamemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamueleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama kumtia dosari, yani wanajaribu kumreprimand ama kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanamueleza waqala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alquran jumlatan wahida, mbona hii Qur'ani haikuteremshwa mara moja tu? Pap, ndio hii imeteremka mara moja ili achukue sasa kama kitabu atuletee na sisi tuweze kuisoma. Mwenyezi Mungu anawarudi mwenyewe. Hakumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali yeye mwenyewe anawarudi, anamweleza waambie kadhalika linuthabbita bihi fuadak, kwamba hii Qur'ani imeteremshwa kidogo kidogo hivi ili tuweze kupata nini, kwamba aweze kuthibitisha ule moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sisi tukitaka thabat, lazima kila wakati tuweke ratiba, tuweke plan ya kuisoma hii Qur'ani kila wakati.
unatamani kuwa kama mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kuwa Qur'ani ni sahibu yako. Kila wakati uwe na uradi wako. Asubuhi kama ni kila siku unasoma juzu moja, alhamdulillah. Kila siku usikose kusoma Qur'ani kila siku. Hata ikiwa ni aya 10 peke yake. Sawa? Kwa hivyo jambo la kwanza, tukitaka kuwa kama mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima tuwe na mpangilio wa kuisoma hii Qur'ani kila siku. Na Qur'ani haisomwi kama gazeti. Qur'ani inasomwa ili tuweze kuifahamu. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Hii Qur'ani imeteremshwa kwetu tuweze kuizingatia. Hatuielewi kwa lugha ya Kiarabu, kuizingatia tutaizingatia tukisoma Qur'ani, tumesoma kwa Kiarabu, tafsiri yake Mwenyezi Mungu anasema nini kwa Kiswahili, kwa Kizungu, kwa lugha ambayo unaifahamu. Ndio uweze kuizingatia. Kwa hivyo jambo la kwanza, tukitaka kupata thabati ambayo pia imezungumziwa, ni kwamba lazima tufungamane na hii Qur'ani. Hautokuwa na thabati katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Qur'ani yako ni nini? Ni mziki. Utakuwa kama wanamziki. Ikiwa wewe Qur'ani yako ni mziki, utakuwa kama wanamziki. Ikiwa Qur'ani yako ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utakuwa kama yani mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana? Jambo la kwanza. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza, wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul. Na hakika tunakueleza mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam habari za manabii waliotangulia, ili upate nini? Linuthabita. Pia vile vile upate kuthibitishwa ule moyo wako, ubakie kwamba umeshikamana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdullah ibn al-Mubarak radiyallahu anhu anasema, siyarus salihina jundun min junudillah. Sera, biographies za ulama, za watu wema, ni soldiers, miongoni mwa soldiers wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuthabbitu bihi ibadahu as-salihin, kwamba anawathibitisha, anawapa watu steadfastness, kwamba wanabakia imara katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukija ukisoma biography ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usome biography ya masahaba, sira ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tarikh yetu sisi ya Waislamu watu wema, basi itakuthibitisha. Hapo utakumbana na mambo ambayo alikumbana nayo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliokumbana nayo masahaba wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uweze kuwa utajifananisha na wao, kwamba uone mashallah alikuwa anaswali hivi, alikuwa anafanya hivi. Tukizungumzia jambo la kwanza, masala ya kusoma Qur'ani, Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala anasema kuhusu lile ambalo amezungumzia shekhu wangu hapa Sheikh Ali, kuwa Waqi' ibn Jarrah kabla ya Ramadhani, tukizungumzia masala ya kujiandaa mwezi wa Ramadhani, asema Waqi' ibn al-Jarrah akiulizwa, akiingia ndani ya Ramadhani, anaweza kuongeza nini kwa sababu ya Ramadhani, kwa sababu yani ongeza ibada zingine, hawezi kuongeza chochote. Tunafahamu nini? Kwamba yale ambayo anayafanya kabla ya Ramadhani au nje ya Ramadhani na yale anayafanya ndani ya Ramadhani ni yale yale. Hakuna wakati, hakuna kitu kingine inaweza ongeza zaidi. Yani yeye Ramadhani na nje ya Ramadhani, mambo yote ambayo anayafanya ni yale yale, kwamba hakuna wakati wowote isipokuwa ameujaza na taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jambo la pili ni kuwa na sisi tusome biography, tusome sira ya sira za wajawema, manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo sisi tunasoma, ukimuuliza kijana wa Kiislamu atakwambia Bob Marley babake alikuwa ni fulani na mamake alikuwa ni fulani na ametoka nchi fulani. Muulize Abu Bakar radiyallahu anhu, hajui. Kwa hivyo atakuwa kama nani? Atakuwa kama Bob Marley. Ukimuuliza sijui ni Manchester na timu gani na ibilisi fulani, atakueleza huyu alinunuliwa kutoka huko, sijui wanadamu wananunuliwa. Mimi najua slavery ndio watu walikuwa wananunuliwa, mpaka leo watu wananunuliwa. Eh? Sasa tunayajua hayo, kwa hivyo tutakuwa kama hao.
Tunatamani sisi kuwa kama mtume sallallahu alayhi wa sallam, lakini tunasoma biografi za nani? Za ibilisi na sheitani. Kwa hivyo tutakuwa kama nani? Kama hao. Haiwezekani, haiwezekani, ni jambo haliwezekani kabisa. Kwamba hii ni common sense. Hauwezi wewe kujaribu kuwa kama, yani unafata biografi za watu sio wema, alafu unatamani we mwema. Haiwezekani. Hauwezi fuata barabara ya kwenda Mombasa na unatarajia ufike Kisumu. Haiwezekani. It's common sense. Siyaru salihin. Kwamba wewe ukitaka kuwa kama mtume sallallahu alayhi wa sallam, lazima usome biografi za biografi ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jambo la tatu ni kuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuamrisha mambo. Kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuamrisha, anatueleza walau anna katabna alayhim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khayran lahum wa madha wa ashadda tathbita. Kwamba Mwenyezi Mungu anatueleza lau angewaamrisha waja wajiue na watoke katika majumba yao, hawangefanya isipokuwa wachache miongoni mwao. Lakini lau wangefanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha. Ametuamrisha nini? Ametuamrisha kusali. Wangapi ni tari kusala? Wangapi leo mtu ameamka sala alfajiri amesali wakati wake, hakuswali wakati ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemrisha? Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, wewe ukasali kwa wakati wako wewe, si wakati ambao yameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mengi ambayo tunayawacha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha. Kwa hivyo kama unataka kuwa upate ile thabati, ubakie wewe katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, yale ambayo yamekuamrisha unayashika. Na yale ambayo yamekukataza unajiweka mbali nayo. Ikiwa wewe utakula muhoka na unataka bado upate thabati, haipatikani. Thabati haitopatikana wewe kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatueleza walau annahum fa'alu, lau sisi tutayafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha, basi ingekuwa ni bora kwetu na ingekuwa ndio njia yetu ya kupata ile thabati. Jambo la nne ni dua. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anatueleza kwamba amemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiomba, ya muqallib al-qulub thabbit qalbi ala dini. E Mola wangu, e yule ambaye unabadilisha nyoyo mara kwa mara, mara iko hivi mara iko vile, kama vile tunavyojua imani inapanda inashuka, kwamba nithibitishie mimi moyo wangu bakie imara katika dini yako. Anas anamuuliza, ya Rasulullah, sisi umekuja tumekuamini, kwani unatuogopea sisi, yani tuzembee ama turitadi ama tusiwe ni wetu wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Akamwambia, hizi nyoyo ziko katika vidole vya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yukallibuha, anazibadilisha badilisha. Mtu huamka asubuhi, ikifika jioni mkafiri, waliyadhu billah. Na hii ni kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mtu anaamka asubuhi yeye ni kafiri, jioni yeye ni muislamu. Hivi kwamba hizi imani zinapanda na zinashuka. Leo kunatokea jambo unasikia, unaanza kujiuliza, hii dini hapa mimi naona hapa Mwenyezi Mungu akikuwa amefanya rahisi hapa ingekuwa ni bora zaidi. Yaani hii dini ingekuwa ni bora zaidi kama hii haramu ingekuwa ni halali. Si ndio? Hivi ndio mara nyingine tunafikiria baadhi ya mambo. Sasa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo litakana kila wakati. Kwamba usidharau, usijione wewe umesimama imara katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala leo haujui. Hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu anatueleza, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Mtu anakusanya umbile lake katika tumbo la mamake siku 40. Mpaka mwisho wa hadithi anasema, wa inna ahadakum, na hakika mmoja wenu, la ya'malu, anafanya amal, vitendo vya watu wa motoni, ikabakia baina yake na kuingia motoni ni shibran, yani shibr, kiasi hiki peke yake. Imebakia kiasi hiki tu kwamba ukifa wewe ni mtu wa motoni, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwamba fayasbiquhu, kwamba inapita qadar. Sheikh Ramadhani amezungumzia masala ya qadar, inapita ile qadar Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameandika. Mtu mashaallah alikuwa ni ama waliyadhu billah, alikuwa ni muovu, tunamjua sote muovu, mara subhanallah huyu bwana tunamjua kadha wa kadha, amesilimu tu leo na subhanallah ameswali pengine siku moja peke yake amekufa.
na kinyume chake pia vile vile mtu anajulikana mashallah unamuona msikitini kila wakati mara sababu moja au nyingine kama ni mihadarat tumezungumziwa pombe au mwanamke wal iyadhu billah ameshikamana na msichana ambaye si muislamu au msichana muislamu ameshikamana na mtu ambaye si muislamu ameritadi amekufuru wal iyadhu billah siku moja siku mbili huyo amekufa sote tulikuwa tunamjua mashallah huyu ni muumini huyu ni muislamu mara huyo amebadilika siku moja siku mbili ndio amekufa ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik na jambo la mwisho inshallah taala ni company marafiki wale ambao tunatembea nao na hawa ambao tunatembea nao tusidhanie tu kwamba ni huyu rafiki yangu ni Abdallah wala ni John wala ni Jane wala ni Mary wala ni nani kuna marafiki hawa ambao ni physical huyu ambaye unatembea naye na kuna wale ambao ni virtual kwamba una rafiki yako mnaonana tu kwa simu mnazungumza kwa simu hamjuani pengine mnajuana kwa picha za kudanganya kwa sababu ile picha amekuwekea pale hujui kama ni yeye wala ni mtu mwingine sawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamueleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajha kwanza jambo la kwanza anaambiwa kwamba ajisubirishe yeye na watu ambao wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asubuhi na jioni kwamba hawa wanataka ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha pili Mwenyezi Mungu anamueleza nini wala ta'du aynaka na wala macho yako yasiwaruke hawa waumini ikaanza kuangalia wale makafiri vile sisi ambao tunafanya hivi hivi tunafanya kwamba unawaacha hawa Waislamu watanisaidia nini afadhali yule huyo yule ambaye ni kafiri mtu ambaye hamuabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu ambaye hata hamuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hivyo unawaacha hawa Waislamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwambia wasbir nafsaka ujisubirishe na hawa ambao wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asubuhi na jioni hawa ndio watu ambao watakusaidia wewe kuingia peponi kumbuka birds of a feather flock together wewe unataka kuambatana na kusuhubiana to keep the company ya wale hawa ambao hawataki Mwenyezi Mungu hawamjui Mwenyezi Mungu hawamheshimu hata Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha mwisho wa aya hii very interesting Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina. Na wala usiwatii watu gani? Wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawamjui wala hawamkumbuki wala hawamtambui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata hawamkumbuki an dhikrina. Wa kana amruhu furta. Hii furta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtueleza wewe unataka kuwatii wala tuti' man aghfalna qalba wala usimtii yule ambaye moyo wake wenyewe haumtambui Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala na amri yake maisha yake ulimwengu wake ni furta he's unbridled maana yake nini kwamba hana mipaka hana mipaka wewe una mipaka wewe unakala Allah qala rasul yeye hana mipaka kuna wakati unaweza kuzungumza na mtu mwambie where do you draw the line kwambia line gani hakuna line hakuna line sasa Mwenyezi Mungu anakuambia huyu wewe unataka kumtii hana mipaka wewe utaketi vipi na mtu ambaye hana mipaka akitaka kuchukua mfano wote ambao ni muovu zaidi akitaka kulala na mwanamume yeye ni mwanamume atalala na mwanamume wakana mruu furta Sasa huyu ndio wewe unataka kumtii, unataka kusuhubiana na yeye, you keep that company. Na hii keeping company ndio ninasema kwamba tusidhanie ni hawa tu ambao tuko nao sisi, kuna wale ambao una keep company yao kwamba yule ambaye unampenda zaidi almar'u ma'man ahab. Sasa wewe yule ambaye unampenda, yeye anakuambia kitu gani? Mipaka ni ile ambayo unapenda wewe. Kinakudhuru hakikudhuru kinakunufaisha hakikunufaisha yani wewe almuhim hana mipaka Mwenyezi Mungu anakuambia Subhanahu wa Ta'ala wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wa kana amruhu furta
Huyu mtu hana mipaka, wewe vipi utaishi na yeye? Ama vipi utatembea na yeye? Vipi mtasuhubiana na yeye? Huyu hana mipaka, wewe una mipaka. Mwenyezi Mungu amekuamrisha hili fanya ama amekukataza hili usifanye. Wewe unataka kuishi na mtu ama usuhubiane na mtu ambaye yeye hana mipaka. Haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hivyo itakuwa ima wewe utamuiga yeye au yeye atakuiga wewe. Ndio kwa sababu hata tukiangaliana hapa sasa hivi utakuta mambo yetu ima ndani ya nyumba yetu au maisha yetu, tabia zetu, kwamba tuna mambo ambayo ni ya kishetani, ni ya kibilisi, kwa sababu wale ambao tunasuhubiana nao, wale ambao tunaketi na wao ni watu ambao hawana mipaka na tunaweka ndio kwa ndani wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza waqad nazzala alaykum fil Qur'an an idha sami'tum. Mkisikia aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinakufuriwa, zinakejeliwa, zinachezewa, mtu anazipuuza, ufanye nini? Fala taqudu ma'ahu. Usiketi na watu kama hao. Sasa sisi ni mangapi tunaketi? Ima hata ni sinema. Shaka amezungumzia kuna Netflix, kuna watu ambao wanajiandaa Ramadhani sasa ndio ata register Netflix. Kwa hivyo yeye atakuwa ameketi mchana wake kutwa anasimama ameketi anaangalia nini? Anaangalia mtu wakana amruhu furuta, hana mipaka, akitaka kulala na mamake atalala na mamake, wakana amruhu furuta. Vipi wewe unatarajia utapata ile thabati? Thabati ambayo utapata ni thabati ala sirati aljahim, njia ya kupeleka motoni. Hapo ndio utapata huyu ana msimamo. Msimamo gani wa kwenda motoni? Barakallahu shaka amiru wangu inshallah taala awazungumzie inshallah taala, asiwe ni yeye nikizuize sasa baina yenu na Sagama Muslim TV, dini ya Kiislamu tunajivunia sisi wote Waislamu.